Mimi nataka niwaambie wananchi, tuko hapa Jacaranda, mimi naongelesha nyinyi kama mtu tam na engineer hapa. Mnanijua vizuri. Mimi nataka niwaambie kukaa nje opposition vile tuko hapa sasa, my friend. Hii sura yote ni opposition, hata vile nimeona tu ni opposition yote. Hii sura unaona viko ngumu. Yote ni opposition. Lakini mimi nataka niwabembeleze mkuje nenda serikali. Hii serikali mkuje muone ile kitu ambayo iko. Tukianza campaign, mtu kama mimi ama mtu mwingine ambaye atakuja kutafuta hii kiti ambaye akipata, utakuja kuona ile mafaidika ambayo unataka. Because wale viongozi ambao mlichagua kama mbunge na ma-MCS na magavana hawezi wasaidia because nyinyi mlikuwa napata pesa. Anakuja na kupia 200, kesho amepata, sasa amekwama pale City Hall. Wamepita na magari, sio wewe unabaki kuona kazi hapa Jacaranda. Na tumeungana pamoja tu na kazi. So nataka nyinyi wote vile tuko hapa, mtu asiwadanganye, mkuje mpige kelele ati basi mara one time. Hii one time mtawasaidia. My friend, sisi tumesema kwa hiyo position. Mimi babangu kuka yangu alizaliwa, baba ya kuka alizaliwa alikuwa position. Wakati wa 1963. Mjaluo. Kuka ya babangu amezaa kuka ya baba. Amekufa kama yeye position. Sasa kuka yangu amekufa kama anapiga serikali. Unaelewa? Babangu pia ndiye anazaeka, alikuwa anafanya nini? Alikuwa position. Mimi sasa unataka hiyo miaka 60. Kwani my friend amuko na akili? Ndio unaona hii? Ndio umeona hii? Hii vita ya Wajaluo na Wakikuyu si vita ambayo unafikia ni ya ngumi, ni ya politics because Wakikuyu ambayo hii miaka yangu hii. Wakati walikuwa wanazaliwa kama mimi mdogo ananiambia mjana hela ni saitani. Mimi kuna mali naenda kufanya meri. Tuliingia kwa hoteli. Tulikuwa na Mkikuyu driver wangu na jamaa mwingine wa Kahali na sisi Wajaluo tulikuwa watano. Tukaanza kuongea Kijaluo. Mjaluo hawezi ongea Kiswahili kama kuna wenzake. Tiona, wana Wajaluo. Walistuka sana kama Mjaluo ni mtu ambaye anatembea na mguu. Because walizaliwa kama wanajua Mjaluo ni mtu ambaye ni saitani, ambaye anarusha mawe anapigana na polisi na kufi. Tuliwaambia sisi ni binadamu. Hiyo ndio vile waliwaambia Raila Amolo Odinga ni saitani. Raila Amolo Odinga ni mtu ambaye anaweza simama apotee hivi. Lakini ajui Raila Amolo Odinga alikuwa binadamu. Sasa ndio amekuja kujua wakati Uhuru Kenyatta aliwaambia hao, my friend, nyinyi mtokeze mwende mpige Raila Amolo Odinga kura. Raila Amolo Odinga ni mtu mzuri, ile ilikuwa politics ya kudanganya nyinyi mpige mimi kura. Hao Wakikuyu walijitokeza wamekataa kupiga Raila Amolo Odinga kura. Wakasema watapiga nani? Ruto. Sasa watoe Ruto. So saa hii wanatukujia ati tukuje tuwasaidie kutoa. Watoe peke yao. My friend. Mimi nataka niwaambie hapa. Nataka niwaambie hapa Jacaranda. This time round nasikia ndugu yangu ametoka hapa. Mama tulia kidogo. Endelea. Ndugu yangu ametoka hapa akasema vizuri sana, nyinyi msipige. This time round nataka nyinyi mtoke almost 1000%. Mpige kura kwa William Samoei Ruto. Nataka wenye wamekufa wote. Ndio hawa shida ambayo waliweka watoe peke yao. Walisema sisi tulingangana kutengeneza serikali tusaidie Kenya, lakini hao ndio walikuwa best kura yetu. Ukiangalia 27 Kibaki alikuwa Kibaki alikuwa mgonjwa. Tulia. Kibaki alikuwa mgonjwa. Mtu ambaye alikuwa na kampeni Kibaki alikuwa Raila Amolo Odinga. Mpaka sisi Wajaluo tulipiga kura hiyo wakati nilikuwa mdogo, sasa siko nimepiga kura tu. Lakini nilikuwa najua siasa. Sisi kama Wajaluo tulijua Raila Amolo Odinga ndio president. Tukasema acha tupigie Raila Amolo Odinga. Na Raila Amolo Odinga akasema tupigie ule mzee. Tulipiga 90% block. Wakati tulipigia Kibaki kura, hakumaliza hata miaka 2. Hata kwa amepona. Akasema Raila Amolo Odinga wewe ni mjinga, toka nje serikali. Kwa nini yako na hiyo tabia? Tulikataa. Order please. Order. Tulikataa. Unanielewa? Tulikataa mambo ya Kibaki. Sisi kama Wajaluo na watu wa Raila Amolo Odinga tulitoka kwa serikali tukaenda wapi? Nje. Tukakuja na referendum. Tukawanyorosha wakajua. Raila Amolo Odinga alipima nguvu yake na referendum ya 205. Wakati alikuwa na nani? Hii William Samoei Ruto. Wacha niwaambie hapa, my friend.
27 hao watu moja kutoka Central Kenya hao ndio walikuja kuiba kura Raila Amolo Odinga hapa. Muliona watu walikufa mpaka tulikuwa na wao hapa Naivasha. Walikaa president wakamaliza tamu yao 10. The same Uhuru Kenyatta ambaye sasa alilala kwa kaburi Raila Amolo Odinga. Huyu ndiye alikuwa mstari wa mbele kuiba kura Raila Amolo Odinga. Na alirudi huko kwa matanga. Tena akarudi akaconfirm kama ajui amekufa ya ukweli. Kwa anajua kama Raila Amolo Odinga alikufa ya ukweli. Because yeye alizaliwa akaambiwa Raila Amolo Odinga ni saitani, maybe hajakufa. Anataka kujua Raila Amolo Odinga amekufa kweli? Hakulala, alilala kwa kaburi Raila Amolo Odinga. Unanielewa? 2017 Uhuru Kenyatta aliba Raila Amolo Odinga. Wakati hiyo aliona serikali imekuwa ngumu sana kuongoza because sisi Wajaluo tulikataa. Tukasema lazima tusimame na haki yetu. Tunataka maisha irudi wapi? Chini. Tulikuwa naenda maandamano usiku na mchana. Asubuhi mpaka jioni. Hakufanya kazi. Alienda akaita Raila Amolo Odinga na sisi tukamsupport handshake. Paka kanona kafura kama Donald. Tumuliona? Alifura kama Donald. Tulikubali kufanya naye. Sisi pia ni wajinga sana, tupia dawa gani? Akasema Raila Amolo Odinga mimi nitakusupport, tukasema tuko na president ambaye ni nini? Ndio Uhuru Kenyatta. So mimi nikafikiria